Leo hii umeona tunasign kuwa ambassador wa Pigabet, ambao Pigabet kiuhalisia kabisa, kiuhalisia kabisa nitatoa sifa zake hapa na mtaenda kupambanisha na kampuni zingine, mtaona utofauti. Sifa ya kwanza ya Pigabet, ya kwanza kabisa ambayo iko tofauti na makampuni mengine, Pigabet una uwezo wa kubeti kuanzia shilingi moja mpaka milioni kumi. Yani mkeka mmoja unaweza ukaweka shilingi milioni kumi, you can put 10 million in one bet. Do you understand? Kwa shilingi moja unaweza ukashinda mpaka milioni 500. Ni wewe mkeka wako umeweka mkeka mrefu kiasi gani. Na hela unazoshinda, kwa sababu na hii iko tofauti na kampuni zingine. Kampuni zingine ukishinda milioni 100 kukulipa na mali heka heka. Umeona bana? Paka uanze kutoa milioni 3-3, milioni 2-2, milioni 5-5, lakini kwa Pigabet ni tofauti. Pigabet wana ushirikiano au ni zao kutoka katika kasino mbili Tanzania ambazo ndizo kubwa kuliko kasino zote Tanzania. Rio Grande Casino na Palm Beach Casino. Kwa hiyo wewe ukishinda leo hii shilingi milioni 500 Pigabet, hauna haja ya kusumbuka kupata hela zako. Unaenda kasino, wanakutolea kasino cash, au kama unataka kuingiziwa kwenye account, wanaingiza kwenye account, au kama unataka kuingiziwa kwenye simu yako, unaingiziwa kwenye simu yako. Ni wewe vile ambavyo unataka, lakini unachukua fedha yako yote cash. Ni tofauti na kampuni zingine. Mimi nabeti sana, hamna mtu ambaye hajui katika nchi hii kama Baba Levo ndio namba moja kwa kubeti mikeka. Nimeshawahi kushinda fedha nikiwa niko Kigoma, nimeshinda fedha ndogo tu milioni 16, lakini hiyo kampuni ilinizungusha hiyo hela mpaka miezi miwili ikaisha. Inanilipa mara milioni 2 na nizivizia ni hela zangu ziendelee kubaki kwenye account ili niweze kuzicheza tena niliwe. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ni tofauti sana na Pigabet. Pigabet ukiwini hela zako, ukiona ni chache unaweza kuzi-withdraw mwenyewe kupitia simu yako, ukaingiza kwenye mtandao, kwa sababu mitandao yote tunafanya nao kazi.